Huenda hisa ya NMB ikauzwa kwa gharama nafuu mara 10 zaidi ya ilivyo hivi sasa baada ya wanahisa wa benki hiyo ya kibiashara na mashuhuri nchini kupitisha azimio la mgawanyo wa hisa kwa uwiano wa 1:10. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi David Nchimbi aliyekuwa akizungumza katika mkutano mkuu wa wanahisa wa mwaka 2026, anasema uamuzi huo umefikiwa kwa lengo la kuweka uwiano kati ya hisa za makampuni mengine na hisa za benki ya NMB ambayo ni hisa ghali zaidi katika soko la hisa la Dar es Salaam. Tuliangalia bei ya hisa za benki ya NMB na bei za hisa za mabenki mengine na taasisi nyingine kwenye soko la ndani, lakini kwenye masoko mengine ya hisa Afrika Mashariki na Kati, na tukaona mwanahisa wa benki ya NMB hisa yake ina thamani kubwa mno ile bei kuliko hisa za mabenki nyingine. Kwa hiyo kwa kuigawanya tunaiweka karibu na hizo hisa nyingine. Kwa asiyefahamu, mgawanyo wa hisa ama kwa lugha ya Kiingereza stock split ni kitendo cha kampuni kugawanya hisa zake na kuwa hisa nyingi zaidi bila kubadilisha thamani ya uwekezaji wa jumla wa mwanahisa. Ikiwa benki ya NMB ikapata idhini kutoka kwa mamlaka, hisa moja ya NMB itakwenda kuzidishwa mara 10. Kwa mfano, mwanahisa ambaye ana hisa 10 za NMB atakwenda kuwa na hisa 100. Sasa faida yake inaweza ikawa ni nini? Kwa mfano, leo hii wewe una hisa 2 tuzungumzie, ambazo thamani yake kwa bei ya leo ni kama shilingi 30,000. Zikagawanywa zile, utakuwa na hisa 20. Sasa ukiwa na hisa 20 maana yake ni nini? Wewe kama yule mwenye hisa unaweza ukaamua mimi sasa niziuze 5 nibakie na 15, lakini kabla ya hapo hilo lilikuwa haliwezekani, kwa sababu ulikuwa ukitaka kuuza uuze 1 ambao sasa hivi zimekuwa 10. Kwa hiyo ni kama kwenye hilo umeweza kuuza nusu share, ambacho hicho kitu hakipo kwenye masoko ya hisa. Lakini hata hivyo, ongezeko la hisa linakwenda sambamba na kupungua kwa bei kwa uwiano huo huo, kutegemea na bei ya hisa iliyokuwepo wakati mabadiliko hayo yanafanyika. Ile siku tutakayofanya sasa mgawanyo, tutaangalia bei iliyoko sokoni. Sasa nitoe tu mfano, kama bei itakayokuwa sokoni siku hiyo itakuwa shilingi 15,000 kama ambavyo ilivyo leo, ina maana kuanzia siku hiyo bei ya hisa moja ya benki ya NMB badala ya kuwa shilingi 15,000 itakuwa shilingi 1,500. Kwa maana hiyo sasa, yani Watanzania wengi zaidi wataweza kuinunua hisa ya benki ya NMB, ambapo pengine sasa hivi kwa kweli inaonekana kama vile iko ghali kidogo. Hata hivyo, wakati wanahisa wakipitisha jambo hilo kwa kishindo, kumekuwa na maoni tofauti baina ya wawekezaji katika benki hiyo mashuhuri ya kibiashara. Kwa wengine, hususani wawekezaji wa zamani, imekuwa ni fursa kwao kwa kuwekeza zaidi kulinganisha na hivi sasa ambapo bei ya hisa moja ya NMB imekuwa maji ya shingo kwao. Ni jambo jema sana kwa sababu huko tulikokuwa tunaelekea ingekuwa ni watu wenye pesa nyingi sana ndio wenye kuweza kununua hisa, kwa sababu hisa imeshafikia shilingi 15,000 kwa hisa moja. Sasa wewe uje ununue hisa moja, ukitoa 100,000 unapata hapo hisa ngapi? Wala 10 hasifiki 8. Kama bei ya mafuta vile. Sasa kwa vijana kwa kweli ingekuwa ni vigumu. Sio vijana tu, hata watu ambao wana uwezo wa kadiri ingekuwa ni vigumu sana. Kwa hii split inawezesha na turudisha sasa kule chini kuona hisa ambayo moja imegawanyika mara 10. Kwa hiyo kwa mfano kama leo tungenunua hisa hiyo kwa shilingi 1,500 na faida ingekuwa ni shilingi 60 na senti 15. Ndio ambayo tungepata kwa leo. Kitu ni kile isipokuwa tu ni mahesabu. Hata hivyo, kwa wengine hususani wawekezaji wa zamani, hali imekuwa ni tofauti, wakiona kwamba ni kama wanarudishwa kule walikotoka. Actually, labda kwa sababu mimi ni mwanasheria sijui mahesabu, mimi lilinipa wasiwasi kwa upande wangu. Nikajua kama itagawanywa kwa ratio 1:10. Kitu kimoja kwanza kizuri ni kwamba tutapata watu wengi sana, wanahisa wengi ambao wataweza kuafford kununua hizo shares. Watakuwa wengi. But pamoja na wanahisa kuwa wengi, sisi wa zamani tuliowekeza assurance ya hisa zetu kama zitabaki na value ile, we don't have that assurance. Sasa kama mimi hisa zangu zitagawanywa,
nipate 1 to 10, at the same time share value yangu ipungue, kwangu mimi naona sijafaidi chochote. Na ninaona kama watu watakuwa na mawazo kama mimi, wataweza kukimbia sasa hivi kuuza share zao zikiwa bado na value kubwa kabla haijapungua. Kwa hiyo kwa hilo eneo nadhani kunahitaji elimu zaidi kwa wanahisa, kwa wawekezaji, kwamba ni namna gani haitaweza kuaffect shares zetu ambazo already tuliinvest tangu miaka yote mpaka leo. Licha ya maoni hayo, kwa mujibu wa Nchimbi, mgawanyo wa hisa hauathiri kwa namna yoyote thamani ya uwekezaji, kwa sababu kupungua kwa bei ya hisa baada ya mgawanyo wa hisa kunaendana sambamba na kuongezeka kwa idadi ya hisa, jambo linalofanya thamani ya mwekezaji kuendelea kubaki katika thamani yake ile ile.